Mwanaume mjinga huamini mwanamke wake ni wa kitofauti, tena wa kitofauti sana. Lakini mwanaume mwenye hekima siku zote anajua mke wake hata afanye nini bado ni mwanamke. Kama unafikiri mwanamke wako hawezi kukudanganya, basi tayari umechelewa kujifunza somo hili. Mwanaume mwenye hekima anajua kuwa kila mwanamke anaweza kudanganya bila kujutia. Kudanganya au kufanya ujanja wa kihisia kwa wanawake ni simple work. Lakini mwanaume mjinga huamini kwamba mwanamke wake ni tofauti na wanawake wengine. Nimesema nilichosema. Mwanaume mjinga huamini kwamba mwanamke wake ni tofauti na wanawake wengine. Vuta pumzi kwanza kabla hujaanza kusema sio wanawake wote. Sio wanawake wote. Bro, tuliza akili. Sio kuwachukia wanawake, lakini huu ni ufahamu tu utakao kusaidia mbeleni huko. Kwa sababu ukweli ambao watu wengi hawasemi ni huu. Sio kwamba wanawake ni wabaya, bali wanawake ni wapangaji wa kihisia. Wazungu wanasema emotional strategist. Na kama huelewi mchezo huu, wewe mwenyewe umekuwa sehemu ya michezo hiyo. Sikiliza hili, tena alisikilize kwa makini. Wanawake hawasemagi uongo kama wewe mwanaume unavyotumia uongo. Maana mara zote mwanaume hataweza kudanganya ikiwa anataka kuepuka adhabu au matatizo. Yaani mwanaume mara nyingi hudanganya ili kuepuka adhabu au matatizo. Lakini kwa wenzetu wa kike hawa sio hivyo kabisa. Wanawake hudanganya ili kulinda taswira yao, imeji yake. Unaona tofauti hapo? Kata kuambia yule ni rafiki yangu tu. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake huyo ni mpango wa akiba, yani backup plan, endapo mambo yako yataharibika. Kata kuambia mimi sipendagi wanaume wenye tabia za kuumiza wanawake. Wazungu wanaita toxic guys. Siwapendaji kabisa. Lakini jiulize, saa 1 usiku anatumia nani message? Hapa ndipo wanaume wengi hupoteza maisha yao. Mwanaume mjinga ufikiria kwamba mapenzi yanajengwa juu ya imani pekee, lakini mwanaume mwenye hekima anajua mapenzi yanahusisha pia nguvu ya ushawishi, leverage power. Ikiwa imani bila leverage humfanya mwanaume awe kipofu, leverage bila hisia humfanya mwanaume awe na nguvu. Na somo hili hapa halimaanishi umtendee vibaya, lakini linamaanisha uwe makini. Angalia mifumo ya tabia, sio maneno matamu. Kwa sababu udanganyifu hauwezi kuanza na usaliti mkubwa. Udanganyifu huanza kwenye mitihani midogo midogo ya kihisia. Najua utaanza kusikia tu maswali kama, bado unanipenda? Kwa nini udelete picha ya yule msichana? Unaongea na mtu mwingine? Anaonekana kama anaomba uhakikishwe, lakini ukweli ni kwamba anapima uimara wako, fremu yako. Ukishtuka unapoteza mamlaka. Ukijitetea sana unaonekana una hatia. Ukieleza sana unaonekana dhaifu. Hapo ndipo mchezo ulipo brother. Baki mtulivu, tabasamu, usiitike kwa papara, kwa sababu mwanaume anayereact sana hupoteza anachokitaka. Lakini mwanaume ambaye hababahiki huwa fumbo kubwa kwa wanawake. Kuwa fumbo brother, uheshimike. Kwa njia hii sasa, kama unataka kuelewa haya kwa kina zaidi, nimeeleza yote ndani ya kitabu changu kinachoitwa Kanuni 7 za Kijana Mtukutu. Kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kutuma message kwa usahihi. Kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kubaki na mamlaka bila kuwa toxic. Kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kutambua ujanja kabla haujatokea na jinsi ya kutozidiwa kihisia na mtu yeyote. Kitabu hiki jamani, kinawafundisha pia vingi wanaume. Kama unataka linki yake, nitumie neno mtukutu inbox. Nitakutumia moja kwa moja ujisomee na ufaidike. Namba yangu ipo kwenye description ya chaneli hii. Lakini turudi kwenye ukweli. Ukweli ni huu wanaume. Mwanaume mwenye hekima hawezi kufikiria hata siku moja kuwa mwanamke wake ni malaika asiye na makosa. Mwanaume mwenye hekima anajua kila siku kuwa mke wake ni binadamu wa kike. Na binadamu hupima nguvu, kwa hiyo hana sababu ya kuogopa asili ya mwanamke, maana huielewa. Kwa sababu ukishagundua kwamba mvuto wa mapenzi ni kama mchezo wa chess kwa hisia, utaacha kucheza kama draft. Wewe chess unaicheza kama draft kweli? Subutu. Sikia mwanangu, msichana anayesema nachukia drama mimi, ndiye huyo anayesababisha drama ili ajisikie hai. Msichana anayesema
Nataka mwanaume mzuri ndiye anayepuuza wanaume wazuri na kumfuata yule ambaye hamuhitaji. Huo sio unafiki. Hiyo ni biolojia iliyochanganyika na saikolojia ya mahusiano kutoka kwa A.E.J.C. Speaker. Kwa hiyo somo ni lipi hapa? Brother wangu, usiwe na paranoia kwa mwanamke. Najua utajiuliza paranoia ni nini? Subiri nikwambie. Paranoia ni woga na hofu kuchanganya ambayo imepitiliza. Wazungu usema don't be paranoid, be prepared. Uwe tayari, usiwe na hofu. Ili uwe bora zaidi, cha kufanya ni usiwe mjinga. Kuwa makini, kwa sababu mwanaume anayesema mwanamke wangu hawezi kufanya hivyo, basi ndiyo huyo atakayesema sikuwahi kufikiria hivi, sikuwahi kujua kama atafanya hivi. Bro, kwani sisi inatuhusu nini? Jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Unavyozidi kujua ya kweli, unajua ya Mungu zaidi. Na pia kumbuka, mwanaume mwenye hekima hachukii michezo. Anajua michezo kwa sababu sheria ni sheria. Anaijua sana. Sio mwingine, ni wako Mwalimu Kelvin Ndume. Amin.